ambazo zipo katika nafasi hatari, lakini angalau Stand United wanaweza kusema wako kwenye nafasi nzuri kuliko Njombe Mjini. Naitwa Baraka Mpenja, sauti ya radi, niko na Charles Mayaya Sixo Sabilo. Tariq Seif Bugirimana, Tariq Seif, nafasi nzuri sana, anaingiza ndani kule, kabla ni kule mapema kabisa, anaweka bao kwa ndani, bao la mapema kabisa linafungwa katika mpambano huu. Hata dakika moja haijakamilika na Stand United, kama ilivyokuwa utamaduni wao, mashabiki wote wasikia yes, yes, ndio kitu kimejibu. Ni yule Selemani Ndikumana anatumia nafasi nzuri sana, Mapunda Bitram Mshimbi Muma anaingiza ndani kule, weka kitu kule, goli zuri mno hili, goli la stadi za kazi noti kalima. Sasa na Luka Samasod anawashangaza chama la wana Stand United, pasi ya Bitinyo Gambo anajichanganya pale, Bigirimana ameshapiga chenga, nafasi nzuri sana kule, oh, second goal, referee anaweka kati, chama la wana Stand United wanapunga bao la pili hapa. Sixto Sabilo analea pengine labda, lakini mashabiki wananyanyuka kushangilia hapa kwa staili yao. Zinaongezwa dakika tatu kumaliza mpambano huu. Eli Kimulilo, nafasi nyingine tena hiyo, kipa anashangaa kandani kule, tatu analea kwa mara nyingine tena, bila shaka hizi ni salamu nyumbani. Yule yule Sixto Sabilo anaweka kidole gumba ndani ya mdomo wake kwamba mtoto ananyonya. Yes, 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 yes! Chama la wana anaweka goli la tatu, Njombe Mji bao moja, inakuwa ni furaha ya aina yake. Hii ni dhahma, tumepokea salamu zako Sixto Sabilo, msalimie baby, mwambie mimi namsalimia sana kutoka hapa Kambarage. Sabilo ni striker ambaye anachipukia kufanya vizuri, tulianza kumfahamu vizuri Sabilo. Soka burudani inaendelea.